Okay. Hello guys. Kwa jina naitwa Chelula 4J, ukipenda niite 4J. Leo nilikuwa nataka niwaweke wazi Watanzania wenzangu ambao mnapenda mambo ya editing, mambo ya photoshoot, mambo ya video shoot. Leo nilikuwa nataka nielekeze kitu kidogo ambacho unaweza kufanya editing katika Photoshop. Na lengo la kuonyesha hii video nilikuwa nataka tuanzishe kipindi tufanye mafundisho kwa wale ambao wanataka kujua mambo ya editing. Mnaweza mkanicheki. Kuna namba ambazo zitapita hapo na ofisi zetu zilipo, na mkakaribia na kujifunza vitu vingi. Leo nilikuwa nataka nionyeshe kitu hichi hapa kimoja hapo, ambao naonyesha ni picha ambayo moja hapo ambayo tumepiga katika studio yetu ya RAISI, na nitavyoifanya kuwa katika utofauti, ambao hii ni before na hii ni after. Mnaona utofauti kati ya hii na hii. Sasa kuipata hii inakuaje? Na kuonyesha tu kwa ufupi, hizi ni layer ambazo nimezifanyia kazi, ambazo ime-create hichi kitu, ambazo nikizi hide mtaona utofauti. Mtaona utofauti na kurudi picha kama ilivyokuwa mwanzo. Nimeonyesha tu kwa ufupi, ila kwa ambao utapenda na utaguswa na kutaka kujua mambo editing, unaweza kutucheki katika studio zetu za RAISI. Au kwa Instagram tunatumia RAISI Studio, YouTube tunatumia RAISI Media. Unaweza kaingia pale ukasubscribe account yetu na ukakutana mambo mengi. Kwa hiyo namba ambayo inapita hapo chini, basi unaweza kutucheki. Karibuni sana. Hapo je, una kipindi? Na kipindi. Basi poa. Hapo. Okay, karibuni sana. Poa. Ondoka basi.